А баре заказывал себе. Biashara nafanya sawa. Sasa kuna biashara nafanya, sasa hiyo biashara ina hela nyingi sana mzee. Mbona nije kwako nisaidie? Sasa biashara nafanya, kuna msiku wangu umekamatwa jana wako airport. Biashara za drugs. Drugs? Unaona madawa kulevya? Yes. Na umekuja kwako mimi nikusaidie. Biashara ina hela nyingi sana, ina faida sana. Kwa hiyo nimeona bora nipitie kwako, ambacho kitakachopatikana utafaidika wewe na familia yako, na mimi nitafaidika na familia yangu. Yeye uje kwangu mimi, mimi nifanye biashara ya madawa ya kulevya. Naomba na nitafuatilia ile swala. Thank you.
Hello, my loving daughter. Wanafuatilia? Nani anafuatilia? Wako? Jambi. Washikaje, hapa tunaletana mambo ya kishamba, umeona eh? Sio tumekuwa chakula uangalie mazingira gani na kila kitu. Wewe kimekuletea kwa kitu gani? Mwacha mshikaji. Wewe kumwacha mshikaji kule peke yake ni uchulo. Tena ni uchulo kabisa kwa sababu sisi tumepanga nyinyi wawili kule mbaki. Sasa kilichokuleta huku kweli? Kipi kilichokuleta huku? Sasa nimeshakuja, amuru na amuru. Thank you.
Irene, pick up the phone. Come on. Alo. Mefikia hapa.
Umesema sasa hivi umeelekea barabara Bagamoyo. Tafadhali jamani, ndio. Ndio mwanangu pekee huyo. Ndio, fuatilia haraka sana. Karibu.
Unachukua peke yake majani na tukio la vita. Sasa kama mume wako hivi akitoka hivi. Unabaki na nani? Kama kipeke yangu. Eh, kama ndani itakuwaje? Lazima aende kutafuta alete kula. Na hospitali kama kwa mfano labda ni mtu mmoja ni kwa hivi hospitali karibu. Hiyo hospitali hapo iko pale huko mjini. Hapa mtu akiuma afa kumchemsha miti shamba wanapeleka hapo kwa kula basi. Na binti mmoja mweupe tunamtafuta kuona maeneo haya. Niggas! Nimewachia mji wao, nimeamua kujitenga mbali nao. Nini dhamira yao kwangu?
Thank you.
hivi, na nyumbani wakusikia kuna vitu naongea ambao kwenye kusawisha kwenye mshu. Unaweza kuniambia ni kitu gani? Natoka wapi? Yule nani? Driver taxi. Unataka kuniletea umalaya? Mama yako ilimshinda hii nyumba kwa ajili ya umalaya. Sasa na wewe itakushinda hii nyumba kwa ajili ya umalaya. Umenifahamu eh? Na hii nyumba utaiona ni moto. Shenzi mkubwa. Thank you.
nasema hivi, tumeishi vizuri muda mrefu mimi na wewe, lakini hapa tunapofikia tena nimeshindwa. Basi sikutaki uhame kwenye nyumba yangu. Sina shida na wewe tena. Shika. Nenda bwana. Nishota kushinda wewe, nimekana muda mrefu hapa. Tukwe tumsaidiana. Eh? Lakini sasa hivi tunapofikia nimechoka kushinda, uondoke kwenye nyumba yangu, uhame ondoka. Wewe unalipa watoto wako kwa mtaani kila siku hadi siku hiyo. Uondoke. Sitaki kukumesha na majirani. Nenda zako. Wewe ondoka, mbona kwani sasa? Uondoke. Unaenda kama kwa kwa. Ondoka bwana, kuja nisi hapo. Kwenda kushusha mtaji ndote au bado wame nikupa hapa hapa ndo home chakita wao sio na hofu sana kwa nini sia na mimi nikija na mzio na ni bachelor lakini kuna kitu kitakuja bwana karibu sana hilo kwa nataka kuambia kitu. Ndio msichana mbele unayo babake ni mafia sana, kijua kizima tunatoa anzia ta unanzia ni kibo. Sasa sijui kama baadaye akatokea kutokea kwa sababu yangu niambia kama light naweza
nini hivi? Zigamba. Yule jamaa kaja kule. Kila siku anakuja pale. Sasa leo kaja na hichi. Nakwambia leo. Yaani nikupoa hichi tu na huko. Mtu mzima hadi ndio chana. Nakwambia. Na hiyo nini? Sio kwa kwaje. Zigamba. Sitaki mimi. Na sitaki nikwambie. Wewe ndugu yangu. Nimeshakwambia kijijini kuna kuongea. Naomba fungua gari yangu. Nipe fungua ya gari yangu bwana, uelewi? Naomba fungua ya gari yangu. Mimi sina tunza Kiswahili bwana. Naomba fungua. Si nilikupa mwenyewe au kuna mtu mwingine alikupa? Baba na nini? Bana, umelikoroka lazima ulinywe baba. Huu ndio mji baba. Maeli eh baba. Kazi sio nyingi sio dereva. Kazi ndio mji baba. Baba. Msichana ndo anasumbua muda wote nyinyi wanaume wazima. Sisi ndo tunapaswa kuja hapa.
Simame. Unajua kitu kimoja. Huko hatujaja kutalii sisi kumkuja kumtafuta mtu huyu. Mmoja sasa tuna tunazunguka zunguka tu bila mafanikio. Na sisi shida yetu ni mtu huyu. Sasa huyu binti tunataka kusaidia kumjua wapi alipo mtu wetu sababu anajua wapi. Alafu hicho unachopeleta wewe ni upuuzi kwa sababu utakuja kumpoteza mtu wako na mpenzi. Na sisi hatuna shida na wewe. Shida yetu sisi mtu wetu sio wewe. Kwa hiyo tunachokuomba kama uko lazima haina shida babako nafikiri tunamjua na sisi haitotukosa haito cost mingi wala haito haito wa cost washikaji babako anakuja hapo kwa sababu sana mwanzo wako tajiri mtu wetu wapi alipo tukamchukua tu acha na mtu yako hivi na boreka kaliko
mshenzi. Mdali. Huu malaya umeutoa wapi? Na huyu malaya mwenzio yuko wapi? Nakwambia ukielewa, kwa umeacha sehemu ya starehe kabisa kuja kujenga porini huko. Wapi? Kiongozi. Wakati tunamkimbiza yule binti alisahau simu yake kwenye gari. Hii hapa. Thank you.
Hello, my baby. Priya! What are you? No, no! Priya! Hey, come on. Watch it. No, don't shoot him.